Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Jamaa na marafiki wote ambao mnazidi kufuatilia channel hii popote mlipo, ni masaa mazuri zaidi ambayo tunaenda kujifunza somo fupi sana ambalo linahusiana na nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ndicho somo siku ya leo. Tutakuwa tunajifunza na kuangalia kiufupi ni kwa nini tunazungumzia maombi yana nguvu na ni kwa nini iwe ni maombi na si kitu kingine. Tunalo fungu letu kuu ama fungu letu la kipezi ambalo linapatikana katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 na ile fungu la 16. Nitanukuu, nasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Nguvu ya maombi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Lakini anaweza kusema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa ni kwa nini inafaa kuomba kila wakati. Ni kwa nini watu wengi hawajui kwamba ni kwa nini kuomba inafaa mtu aombe kila wakati. Lakini licha kwamba kila wakati, ni kwa nini anazungumza kwamba jambo la kwanza kwenye Yakobo 5:16 anasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kwa jambo la kwanza, ili kusudi maombi yako yawe na nguvu, ni lazima uanze na kuungama dhambi zako. Ni lazima uungame dhambi zako ili kusudi unapokwenda kutaja mahitaji yako mbele za Mungu, unakuwa mtu ambaye tayari umeshaomba msamaha wa makosa ambayo umeshayafanya, na Mungu tunajua Mungu ni mwaminifu. Utakapoomba msamaha ni mara hiyo hiyo anakusamea. Kwa hiyo unapokwenda kutaja mahitaji yako unakuwa umeshajitakasa, Mungu ameshakusamea. Kwa hiyo unakuwa unakwenda moja kwa moja kueleza shida na inaweza kusikia kiurahisi zaidi, kwa sababu tayari ushajitakasa au umeomba msamaha wa dhambi zenu. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maombi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Lakini anaweza kusema kwamba na kuombeana mpate ponyo. Kuna watu ambao wanakuwa na maombi ya binafsi, unakuwa unaomba jambo la kwako binafsi, lakini kumfikiri mwenzako kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akajikimu maisha yake. Unaomba kwamba upate uzima, jaribu kumwombea na ndugu yako kwamba naye Mungu amsaidie kwamba aamke salama na kuendelea kukutana katika siku zinazoendelea. Lakini watu tumekuwa ni maombi ya binafsi, mtu anaomba kwa kujiangalia binafsi kama angalia mtu mwingine. Kwa hiyo na kuombeana mpate kuponywa. Kwa hiyo jambo la kwanza tuungame dhambi zetu, lakini jambo la pili tuombeane sisi kwa sisi kusudi tupate kuponywa. Lakini anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kama una haki, ushajitakasa, umeshaomba msamaha wa dhambi zako, una haki ya kuomba, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Tunapoomba baba yetu uliye mbinguni, tayari tunazungumza na baba yetu. Kwa hiyo una haki ya kumwomba. Ila ni kwa nini anasema kuomba kwa mwenye haki unafaa sana akiomba kwa bidii. Uwezo kuomba mara moja kwa wiki halafu unasema kwamba unahitaji mambo yako yaende sawa. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo una haki ya kumwomba Mungu, lakini ni lazima uombe kwa bidii, sio mara moja. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima tuwe tunaungama dhambi zetu. Jambo la pili tuombeane sisi kwa sisi, lakini tuombe kwa bidii bila kukoma. Tunao mafungu letu kadhaa hapa ambayo tutakuwa tunayachambua. Tutakuwa na mafungu kadhaa ambayo tunaangalia ni akina nani waliomba, ilikuwa namna gani na ni kitu gani kilifanyika baada ya maombi yao, na sisi leo tunajifunza nini kupitia maandiko haya. Kuna Yakobo 5:17-18. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, na leo kwa bidii sana aliomba na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini pia akaomba tena baada ya ukame, mvua ikanyesha na nchi ikachipusha matunda. Elia tunafahamu
ni kitu gani alikifanya wakati anaongea na wafalme, anaongea na mataifa, anaongea na watu wengi, alikuwa anatamka. Tunakuta kwamba Elia alikuwa na imani kubwa mpaka anasema kwamba mvua isinyeshe ile eneo kwa muda fulani, na maombi yake yanajibiwa, mvua hainyeshe. Lakini baadaye anaamua tena mvua inyeshe, mvua inanyesha, Mungu anajibu. Lakini Elia huyo aliomba kwa Mungu bahari pamoja na Mungu wa mbinguni alipokuwa anahitaji kuwaaminisha watu kwamba ni yupi Mungu kamili kati ya wale ambao walikuwa wanaomba Mungu bahari na yeye ambaye anaomba Mungu wa mbinguni. Aliweka watu wakajenga madhabahu, wakafanya pale maombi ili kusudi tuone Mungu, kuona ni Mungu gani ambaye anajibu maombi yao. Hao wanaomba Mungu bahari waliomba kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku maombi yao hayakujibiwa. Lakini yeye anaenda kuomba kwa Mungu wa mbinguni, anateremsha moto na madhabahu, maji na kadhalika. Kwa hiyo anamsimamisha Mungu, anamweka pale kwamba Mungu ni kila kitu kwenye maisha ya wale watu wote ambao wako pale, wanashuhudia kwamba kweli Mungu kwa kujua ni Mungu wa mbinguni. Yote hayo ni nguvu ya maombi. Asingekuwa na imani au asingeomba, huenda zingethibitisha ile, na waenda watu wengine wasingefahamu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa namna gani. Lakini jambo jingine ni katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa 5 mpaka 11, tunaona kwamba kanisa liliomba. Kanisa liliomba sana kwa ajili ya Petro akiwa gerezani, na malaika wa Bwana wakamwendea wakamtoa katika mikono ya Herode. Petro licha maombi yake binafsi, lakini na kanisa liliomba. Kanisa liliomba kwa ajili ya Petro atoke gerezani. Waliomba sana. Kwa hiyo maombi yanakuwa na nguvu sana pale ambapo muombaji anaomba kwa bidii, na inakuwa na nguvu sana kama waombaji wenyewe wanakuwa wamejifungamanisha na Mungu na kuonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba maombi wanahitaji yafanye kazi kwa wakati huo. Kwa hiyo tunaona Petro anatoka gerezani, malaika wa Bwana anamwendea pale katika kuimba kwao, katika maombi yao. Petro na anatoka gerezani, anatoka katika mikono ya Herode, ni kwa sababu ya maombi ya kanisa, lakini pamoja na maombi ya binafsi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kumbe wakati fungu letu linazungumza kwamba ninyi kwa nini mnakuombeana mpate kuponywa, tayari kanisa limeingia katika jukumu la kuomba kwa ajili ya kitu chochote gerezani. Walifanya jukumu kwamba inabidi tuombeane sisi kwa sisi, na Petro ndio gerezani katika maombi mengi zaidi ambayo washiriki wa kanisa wanafanya. Kwa hiyo kanisa limeshiriki kumwombea Petro ili kutoka gerezani. Lakini pia katika Samueli wa kwanza 1:9-20, mke wa Elkana aitwaye Hana aliomba kwa bidii kwa kuugua moyo kwa ajili ya kupata mtoto. Kwa aliomba kwa bidii, Mungu alijibu. Mtoto wake alipata mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli kwa kuwa alimwomba Bwana. Tunafahamu huyu mwanamke ambaye anaitwa Hana alikuwa apata mtoto kwa kipindi cha muda mrefu, lakini kwa akabidi aombe, akaomba na aliweka nadhiri, akaomba na akaweka nadhiri kwamba Mungu ukinipatia mtoto huyo nitamfanya akutumikie, na Mungu anamjibu maombi yake, anapata mtoto, anamwita jina lake Samueli. Nguvu ya maombi, na aliomba kwa bidii sana, kwa hiyo maombi yake yakajibiwa. Tunajifunza nini sasa kupitia haya? Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, maombi hubadili hali. Huenda una hali mbaya kiuchumi, huenda una hali mbaya, huna amani ya familia, huna amani hata mahali unapoishi, huna imani na marafiki, lakini katika maombi na kuliamini neno la Mungu unapata hali ya mabadiliko ya kuona afadhali sasa nimerudi katika hali, kwa sababu Mungu wetu tunafahamu kwamba Mungu wetu hahitaji watu wawe na mawazo. Mungu wetu anataka kufanya watu wakawe na hali njema. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiwa na bidii katika maombi unabadilisha hali yako. Huenda ni hali yako mbaya kiuchumi, marafiki, familia, migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo unakuwa na hali nzuri kwa sababu ya maombi ya muda mrefu au maombi ya muda. Lakini jambo la pili, tunabadili hali ya mioyo yetu. Moyo unawaza mambo mabaya, moyo ambao unakuwa karibu kukimbilia dhambi, unakuwa umejikita katika maombi, unamkaribisha Mungu naye anabadilisha hali ya moyo wako na kumfanya moyo huo unamwelekea yeye binafsi na kutimiza vile ambavyo Mungu anahitaji, na hatimaye kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejengea mipaka mizuri ya mawasiliano yetu binafsi na Mungu. Lakini hatima ya mtu au watu, hatima yetu
watu wengi tunasema kwamba hatima ya mwanadamu ni kifo, lakini pale ni sehemu tu ya kupumzika kwa wakati. Hatima yako kamili ni ipi? Hatima ya mwanadamu kamili ni ipi? Tunapozungumza kwamba hatima ya mwanadamu, ukifa leo, hiyo sio mwisho wa hatima yako. Huo ni upumziko wa mambo ya kidunia ambayo yalikuwa katika dhambi na katika tabu au katika dhiki kubwa ambayo ilikuwa inaenea katika eneo la dunia au eneo linalokuzunguka. Kwa hiyo hatima ya binafsi ni pale ambapo katika ufufuo wa mara ya pili, wakati Yesu anarudi mara ya pili kwa ajili ya kufufua na kuwapatia ujira watu wote waliotenda haki. Hiyo ndio hatima kubwa ambayo inakufanya wewe leo unakuwa katika namna gani? Je, unapata uzima wa milele au unaenda jehanamu kwa ajili ya kupokea adhabu? Ni kitu gani ambacho unapata? Kwa hiyo hatima yako inakwenda kuwa nzuri pale ambapo unajikita katika maombi na kumkabidhi Mungu maisha yako na kuenda katika vile vitu ambavyo Mungu anahitaji wewe: amani, upendo, utawale katika maisha yako binafsi. Pale ndipo ambapo unakamilisha hatima yako na kuwa nzuri. Lakini kuna baadhi ya vizuizi ambavyo vinaweza vikafanya maombi yako yakawa hafifu au usiwe mtu wa maombi. Vizuizi vya nguvu ya maombi ni vitu gani? Sababu kwa nini maombi mengi hayajibiwi? Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili tunatazama, mkono wa Bwana haukupungua wala usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafadhaisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wa Bwana hata usisikii. Dhambi, maovu. Nguvu ya maombi inakuwa haina kazi pale ambapo maovu yetu yanakuwa mengi, dhambi zetu zinakuwa nyingi, hatutubu, hatujisogezi miguuni kwa Bwana, lakini anasema kwamba mkono wa Bwana Bwana hakupunguka wala usiweze kusikia. Mkono wa Bwana haujapunguka. Ni kwa nini asikusikie wewe? Anasema lakini maovu yenu yamewafadhaisha ninyi na Mungu, wala asiweze kuwasikia. Dhambi na maovu yanafanya maombi ya watu wengi yasiweze kusikiwa. Vizuizi: dhambi isiyotubiwa, kutoamini, kutosamehewa, maombi ya tamaa binafsi. Mambo haya yanafanya maombi yasijibiwe. Dhambi isiyotubiwa: una dhambi na unajifahamu kabisa kwamba nimefanya dhambi lakini hautubu. Ni vizuizi mojawapo vya maombi. Unafanya dhambi alafu utubu, unahitaji Mungu kusaidia jambo fulani ambalo ni Mungu. Lakini kutoamini: kuna mtu mwingine anaenda kuomba lakini hana imani kwamba hivi nikiomba hichi kitu leo ninajibiwa au sijibiwi. Hana imani. Lakini kutosamehewa: unafanya dhambi ambazo hujaenda kuomba msamaha, ambazo bado hujasamehewa, na unahitaji kuomba maombi ambayo unahitaji Mungu kusaidia jambo fulani. Pasipo kutubu, Mungu anageuza uso wake na kutazama. Kwa hiyo maovu yanafanya dhambi, maovu yanafanya maombi yetu yasiweze kujibiwa, ni kwa sababu hatutubu. Lakini pia maombi ya tamaa binafsi. Kuna mtu anaomba maombi mengi sana, lakini anaomba kwa ajili ya tamaa yake binafsi. Haombi kwa ajili ya wengine, haombi kwa ajili ya Mungu, haombi kwa ajili ya kanisa, haombi kwa ajili ya kuwasaidia ambao hawajiwezi, lakini anaomba kwa ajili ya tamaa yake binafsi. Labda niombe pesa nipate gari nikatambe mtaani. Unakuwa unaomba kwa ajili ya kwako binafsi, maombi ya tamaa. Mungu hajibu maombi ya namna hiyo, na kama utajibiwa basi muda mfupi sana unaweza kupoteza maisha. Ndio maana kuna muda Mungu anaweza kuomba gari, unaomba kitu fulani upewe, kwa sababu Mungu anaangalia mbali, haangalii karibu ambapo anaangalia mbali. Wewe nikimpa hichi kitu ndani ya muda fulani ataacha kuniabudu kabisa, huenda akaacha kuniabudu au huenda akaja kupoteza maisha hapo baadaye. Kuna watu tunaona wanakwenda bodaboda, wanafanya magari, wanaendesha bila ustaarabu, na kitu wanapata ajali, wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu anaangalia kwamba jambo hili linaweza likawa sio jema kama litamfikia mtu. Kwa hiyo maombi yasiyo maombi ya tamaa au maombi ya binafsi. Lakini Yakobo 3:4 tunakumbushwa pia kwamba watu wengi wanaomba na hawajibiwi kwa kutojua kuomba. Kuna watu wengine hawajui kuomba, kwa hiyo inafikia hatua maombi yanakuwa hayajibiwi ni kwa sababu hawajui kuomba. Ni kwa nini mtu anasema kwamba hawajui kuomba? Mtu anaomba wakati, ndivyo tunazungumza